بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الشيخ الشعراوي رحمة الله عليه: لا تقلق من تدابير البشر، فأقصى ما يستطيعون فعله معك هو تنفيذ إرادة الله. نسيم الشيخ الشعراوي: لا تقلق من تدابير البشر، فأقصى ما يستطيعون فعله معك هو تنفيذ إرادة الله. ما هي نهاية؟ لا تريد توكل على الله، وتوكل على الله، وتوكل على الحي الذي لا يموت. أوكي توكل كأسيك الله بس ينبوذ جميع كبوري. كسباب بنادام هم جوين ياك وكواك تنياك ونمتجميع كمبيا نقصديا yalikuwa maovu kwako binadamu, lakini Mwenyezi Mungu siku zote yeye ndio mweza kila kitu na mweza kukutekelezea chochote unachokitaka. Kwa hivyo binadamu mwenzio, kwa kadri unapotaka kufanya maadui juu yako, ukiwa umetawakal kwake Mwenyezi Mungu, usiogope. La taqlaq min tadabir bashar, usiwe na wasiwasi kabisa katika mipango yote na ujanja na hanjamu zake na vitimbi vyake binadamu anavyokufanyia. Kitu gani kikubwa anaweza kufanyia? Fa aqsa ma yastati'una fi'luhu ma'ak, jambo kubwa kabisa ambao wanao uwezo kukufanyia dhidi yako huwa tanfidhu iradatillah, mwisho atatekeleza yale anayotaka Allah. Kwa hivyo ukenda kwa Allah ukajikinga, basi umejikinga kwake. Ndivyo hasa binadamu hawezi kufanya ila alichokuandika Mwenyezi Mungu likufike. Kwa hivyo hivyo ndivyo unataka Mwenyezi Mungu, al-imani bil qadar. Unapokuwa unaamini katika qadar, hutomwekea binadamu mwenzio yote uoga wa kumwogopa kama unavyomwogopa Allah. Abadan, haiwezi kuwa. Kwa hivyo binadamu hutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu ameshakuandikia kufike basi. Kwa hivyo tegemea kwa Allah zaidi. Hadha wallahu a'lam.